Naam, karibu tena kwenye meza ya Vic Dimples. Tunaendelea kufuatilia UDA Nominations results, na kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Oscar Sudi, ambaye ni member of parliament kutoka eneo la Kapsaret, ameweza pia kupata tiketi na ameemerge at a first position ya kuwania kiti katika eneo hilo ambalo anatokea. Unapata kwamba sisi kama Vic Dimples tuko hapa kufuatilia taarifa hizi na tutahakikisha kwamba we get you updated, na kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba taarifa ambazo ziko ndani ni kwamba Oscar Sudi ameweza kujinyakulia tiketi. Je, maoni yako kuhusiana na Oscar Sudi kupata tiketi ni epi? Ebu drop maoni yako kwenye section yako comment, na bila shaka mimi kama Vic Dimples niko hapa kufuatilia taarifa hizi, na bila shaka nitakuwa na update on each and everything that's happening. Muda si mrefu nitakuwa na rejea na taarifa zingine nyingi kulingana na results ambazo zinatokeana na nominations hizi, au sio?